Asante sana, ulibeba miguu mirefu yote. Baba Askofu, Ole Sapiti, Askofu anaye staafu, Askofu Kagonda. I know. Maaskofu walio mahali hapa, Your Excellency President and the Deputy President, Colleague Governor, MPs, I begin by Thank you very much. Sijui kama watu wamepiga picha tukiongea na askofu mkuu. Si mnachukua hiyo opportunity ama namna gani? Okay, very good. Nataka kumtambua mama county wetu hakutambuliwa. Rahab Mukami. Senator wetu mheshimiwa wa Matinga. Mbunge wa East Africa yuko hapa Iyala, nimeambiwa yuko hapa, mheshimiwa Kanini Kega. Mheshimiwa wa Mumbi, mbunge wa Madhera, mheshimiwa Betty Maina, woman rep wa kutoka kule Muranga, na ni bibi ya hiyo maneno hiyo. Asante. Pia namtambua mbunge wa Teto, mheshimiwa Wandeto, mheshimiwa wa Inaina, wa Udhaya na wa Goko. Na mheshimiwa wa Mkuroine, mheshimiwa John Kagushia. We are full house. Wale waheshimiwa hawakutambuliwa, tafadhali, wa kutoka County Assembly, tafadhali, just stand. Musimulaumu. Huyu ni mheshimiwa Emma, kuna mheshimiwa Pauline Nyokabi, kuna mheshimiwa Wanyitu, kuna mheshimiwa Kabadha, kuna mheshimiwa Patu, kuna mheshimiwa Karanja, kuna mheshimiwa engineer wa Rotere, kuna mheshimiwa who is that? Yunis, wa Karema, kuna mheshimiwa my God. Agnes, kuna mheshimiwa my MCA yuko pale. Asante sana. Oh, nani wengine kule? Oh, mheshimiwa Saba, huyo ndio whip. Kawanjiko, mwalimu. Thank you very much. Your Excellency, ningetaka nianze kwa kusema leo ni siku ya maana sana, na tunashukuru kwa sababu askofu mkuu ametukumbusha kuhusu mwanzo na mwisho. Na siku ya leo tuko hapa kusherekea askofu anapotimiza ama anafikisha tamati nafasi yake ya uongozi. Kitu kimoja ambacho ni sharti nimejikumbusha nikiwa pale ni kwamba pia mimi nina siku chache na nitaondoka pia. Na nikajiuliza kama sisi tutajitayarisha kama alivyojitayarisha askofu. Tuseme tunamtakia kila laheri askofu Kagonda, mengi yamesemwa juu yake, mama pale na the daughters and the young man. Sasa mko na nafasi, we are giving you back mzee, tunawapatia, lakini bado tutakujia. Occasionally tutamuita, but one of the things we must all understand, na kitu kimoja ambacho nimejifunza mimi mwenyewe kutoka kwa askofu Your Excellency, he's a very truthful man. Anakaa kama the Deputy President, very truthful. Kama hakutaki, hakutaki, na anakuambia on the face. Yeye akuzungushi. Najua Your Excellency ni vizuri tuseme, kuna wengine walikuwa wananiingiza vestry na wanguku wanaongea hapa, wananiambia ni wewe tu, lakini wanguku my opponent ako hapa, ama wanguku wako ndani, mimi niko hapa. Bishop Kagonda will tell you the truth and he will tell you the Christians are there. Nenda ukaombe kura. Mimi usiniulize kama nakusupport, enda ukaombe nini? Kura. You know the times.
Hata wakati mambo yakazidi unga, he stood firmly. And I want to say it's good to be identified in that kind of way. He stood firm na akasema ni hivi. Now we all followed him. It is also important to say he has never let power get into his head. Yeye ni askofu wa Mount Kenya West na ungemkuta kwa shamba akiangalia maneno ya majani chai yake huko. You would find him walking on the streets with us. He would not make a fuss about coming to my office. Unajua ati anakuja kwangu inapigwa nini niweke hapana. He was a humble man and I think we need to learn a lot as Christians that humility really does pay. Tukiwa hapa, Your Excellency, there are people who are not speaking about the torment that he has gone through. Amepelekwa kotini, amewekwa jela hata kwa masaa kama ni machache. And I was thinking, and when I met him, I told him, that is the route for all people who want to be great. Wakianza na Paulo na wengine. As he goes out for retire, we wish him the very best. And as Christians, let us continue praying for him. We thank you, Bishop. Tulikuwa nasema tukutafutie kiti hapa, lakini hapa wewe umezidi. Wacha tupatie president mwenyewe. Aende ya kuappoint mahali huko. Uwe unaangalia. Si huko na nguvu? Atafutiwe ama nyinyi mnasemaje wa Kristo? Apewe mahali hapo, anaangalia mambo kidogo tu, wakati anaweza aenda siku mbili tatu hivi. Mkubwa anajua, yeye ndiye anajua Kenya na vile inakaa. Si ama nyinyi mnaonaje? Si hata si tutapiga makofi. Tuseme hapa ni mazuri. Very good. Your Excellency, allow me to invite my colleague and friend, Governor Irungu, who is supposed to be calling me sir, because he happened your kwao, to come to Laikipia. Karibu, Your Excellency.